Kibiso ni olete mwingie kuthiona mbere kwe yumire na kwe andikithia. Na niku kubata kukinyanile temiri yao. Vare kukinyanile kipoto kiao kia kukasa kura na mwaka ni tuthiete. Kabinda ni okau. Noa ugete ati mwathenya wa rusio. Ni maga kura na musema ni unakamitia IBC. Niku kwa riria maundu matigane ite. Wira wako ya andikithia na wira wa IBC. Na mena programu shi yao. Idhi wala tuwe kaga ni support system. Kumake sure andu mena ibande. Kumake sure andu mena environment ya kuthiko ya andikithia. Na nongo hakikishere Ministry of Interior. Hakorone ku provide security hale ya doasio. Hakorone ku make sure tondo ibande. No ibiyo tukehea na gano National Registration Bureau atene sirahea no. Iyo yote tumefanya. Geo uliata leu Kirinyaga in the last 1 year. Kuhea nete iba ande jero sigana. It is contradictory. Kulingana na kura iria siroyo. Kuhu ule tongeka ni tuwajie kwa alia. Ando IBC. Na mwenye kwa leo yehone ati Monday eno Jumatatu. Na musema niyo nando IBC. Ando wale yange makora wa maki hujikana idhurano. Neguo walie horo wa idhurano, horo wa PC ya idhurano, horo wa kwe adekithia na participation na horo wa integrity ya idhurano. Oboni olete ene ilabu kuthinga tithi mawadhuma wa indi ya wanjobi. Woko wa kiuga, ule unde kunyitika na unete wa adhoyo. Nia kutasu kilo makinya marumu ake. Ila wa ilabu kora wa county government. Na maa ni maa ndoto waleti ya mono tondo county government ni tashia haa ni yata. Ile kera leve ni ubele ya well-being ya adu. Na ule ilabu isho siya corona license. Nikiuga na ilabu na wadho tondo siya na license si heto. E adu wale ya kei wadho maa. Hilo mahiana license. Lewi ito kora wako menya kana na ila operate siya heo license na ila operate wadho ine. Wadho wabere ne kuga korone mudenya wa weekday magiro mahingole 5. Mahinge daidano, tali ugotale kafi. Na akorone weekend, magerio mahingole dainyanya, mahinge daidano. Tu, ule hithu yetu ungeka tuwe administration, kumake sure netuwa enforce yugu. Na wakele kumake sure, johi ile radio kuu, ne johi ile meet standards. Na nekiole unijoi ne mwelio yudhaishi. Tuwe na RRA ile kwa ya kuhurana na johi isio siye ibanko. Toto isio na osio tungeru wana siye. Hithu yukole kajai, mwondo aikaleta kirafu. Anyu ataska, hithu yetu wando wa administration. Atiku kinyu daidano, atiri ondo tungemuli yeto ondo kutire wadho warauna. Kuma kaunti ni Kirinyaga Patrick Ngure.